Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiwa nami mtangazaji wako kutoka Farajangu TV. Tuko na kaka wa Bashrafu. Watu wengi wanamfahamu kama Kainaksha, lakini pia unazoziona Bashrafu zote yeye ni mwanzilishi na yeye ndo mtunzi au yeye ndo tuseme ni hitmaker wa Bashrafu zote zinazohiti ndani ya Tanzania. Niko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la Gold Voice, lakini pia tutapiga na story nyingi kwa ajili ya kujua ni kipi ambacho ametuandalia katika maisha yake au katika swala zima la industry hii ya kaswaida. Na Mwamba, naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili. Naitwa Kainaksha. Kainaksha ni jina ambalo la usanii watu wengi wanatamani kuweza kujua, au ndo ile tunahofia swala la nyota. Chukua Kainaksha. Bas, mimi nimechukua Kainaksha, na hata kwako mtazamaji nadhani ile jina la Kainaksha sio geni sana. Kwanza naomba tuanzie hapa katika Bashrafu yako ilo hiti. Ni kwa mara kwanza uliifanya ndio ikakupeleka mjini, ni ipi? Chozi. Chozi, tupe kidogo. Lipi fungu langu linifute chozi langu, mana walimwengu wananichukie, kama kuwajua nimeshawajua, nipunguzie ni fitina tajaniwa. Bas, navyosema kwamba ni kaka wa Bashrafu nadhani mmeelewa, na nikusitizie ni kwamba unazoziona Bashrafu zote ndani ya Tanzania zinazohit, basi yeye mkono wake kwa asilimia kubwa imeweza kushiriki. Kainaksha, tunaigia yes, katika Golden Voice. Ni yes, kipi wa mashabiki wako waweze kutarajia ndani ya Golden Voice? Golden Voice ni dunia ya raha. Yes, yani ni dunia ya raha, kwa maana kwamba raha duniani bwana, hapa Mungu anasema unajua tena katumba tuje kuabudu majini na watu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu amesema tuombe mambo mazuri, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sasa sisi katika dunia yetu hii tumeomba khairi, na hii khairi naona ndo Golden Voice kwangu mimi, lakini ila na mashabiki nao waipokee kama hivyo, ni kitu hasana tun. Tuiweke huko kwanza, kwa sababu imagine unakuja kukutana na sauti ambazo zitakutoa katika usingizi mzito, zitakutoa katika msongo wa mawazo, zitakuleta katika dunia ya raha. Nikizungumza mfumo wa dunia ya raha nitazungumza mambo mengi, lakini chukua hapo dunia ya raha, Golden Voice kuna raha nyingi sana. Na naomba nijaribu kudadavua yes, kwa sababu kila tunapojaribu kwenda katika matamasha mengi sana na kufanya press, huwa kila mtu anakuwa na kujisifu kwamba tutegemee mengi makubwa, mengi mazuri na burudani nyingi yes. Ni kitu gani ambacho mnaweza kusema kwamba yani mnachojilingia nyinyi Golden Voice ni kitu gani? Brother, sisi ni wachimba dhahabu. Sasa mchimba dhahabu anachimba kwa tabu sana, lakini siku akiipata ile dhahabu yeye ndo anakuwa don kipande chote kile. Mimi ninachoambia kwamba sisi tumechimba dhahabu alafu tumeipata dhahabu. Kwa hiyo acha sisi tuseme kwamba lazima watu waje kupata vitu vizuri inshallah kwa baraka za Mungu. Hii dhahabu tunawapelekea ni kubwa, ina thamani kubwa, ni gramu kubwa. Kwa hiyo lazima tukwambie kwamba hakuna kitu ambacho kitafanya watu waboreke. Yaani watu hawatojutia kama alivyosema dada mwanzo, hawatojutia. Mimi naomba nichukue nukta ya yeye alivyosema kwamba siku zote mchimba dhahabu akipata ndogo huwa haisi kama amepata dhahabu, lakini anapopata kubwa basi huisi amepata kubwa. Mimi nikichukua pointi hiyo nikilinganisha katika industry nzima ya kaswaida, ni kwamba ni kitu cha kipekee, ni kitu cha kitofauti kinakuja kufanyika ndani ya Golden Voice. Kainaksha, yes, naomba niweze kufahamu kidogo historia yako ya kaswaida, ulianzia wapi, alafu na walimu wako waliokufundisha makamati, na ni sauti gani ambayo ukiisoma inakuwa kwako wewe unasoma kwa hisia na kufikia hatua mpaka kudondosha chozi? Kwa sasa nasema tupate wakati mwingine wa kulizungumzia hili, lakini kwa sasa ni sana nitaka tuizungumzie Golden Voice, kwa sababu
Golden Voice ndio yupo hapa mbeleni. Mimi naomba tupate time nyingine inshallah. Tutakuja tutapiga story nyingi zaidi juu ya swala la hayo maisha nini nini wapi tumetokea, nani kafundisha nini. Yote hapo katika mlolongo mzuri. Lakini sana sana the main content ni Golden Voice. Tukija tukimalizia swali la Golden Voice, wako mashabiki ambao wanatoka mbali ya mji ambao unaofanyika ile tamasha la Golden Voice, lakini pia huwa wanatamani hizi dhahabu iweze kufika hata kwao huko. Unazungumzia vipi ile au litakuwa linafanyika papa da hakutokuwa na mwendelezo wa mikoa mingine? No, lazima kuwe na tour ya kuwafikia watu wote, kwa sababu dhahabu hii si dhahabu ya peke yake Dar es Salaam, na yule ni dada wa taifa. Ina maana yule ni dada wa taifa na mimi nipo pembeni yake. Kwa hiyo taifa si Dar es Salaam tu, taifa ni Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tutazunguka kona by kona, kila sehemu Waislamu tuwafikishie industry ya kasida inatakiwa ifike katika level za juu. Tutoke kule tulipokuwa sasa hivi tunyoke hivi kama wenzetu wanavyonyoka pande zingine inshallah. Nikiwa namalizana naye kaka wa Bashrafu, baba wa Bashrafu, mtunzi mahiri wa Bashrafu, mimi napenda kumuita kungwi wa Bashrafu, amemaliza sana na bado anazidi kufanya yake ndani ya industry ya kasida kuhusu swala zima la Bashrafu na makamati. Mimi naomba nimalize na hili kwamba yanayokuja au yatakofanyika ndani ya Golden Voice yanakuwa ni mengi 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 mazuri, yapo kufurahisha, yako kuburudisha. Mimi naomba nimalize hapo kwa kusema wa ilal balaghul mubin wa hadha salamu alaykum wa la afa minkum. Thank you.